Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Chat TV wa Tabu na Michezo, kazi yetu kubwa kabisa ni kusogezea wewe habari zote za kimichezo kutoka hapa nchini Tanzania na nje mipaka Tanzania. Saa Chat TV tumekusogezea habari kuhusiana na mchezo wa Yanga Sport Club vs Simba Sport Club, mchezo wa finali ya Mapinduzi Cup pale Zanzibar kwa mwaka 2021. Wakati kwa siku ya namna kusogezea kikosi cha Yanga Sport Club ambacho kinaanza zidi ya wapinzani wao Simba Sport Club, ni mchezo wa bali kutoka pale Kariakoo. Wakati upande wa Yanga Sport Club wao wanaongozwa na wachezaji wafuatao: first 11 pale nambari 1 au goalkeeper ni Faruku Shikalo, nambari 2 ni Kibwana Shomali, nambari 3 ni Adeyum Sale, nambari 4 ni Saidi Juma Makapu, nambari 5 ni Abdalla Shaibu Ninja, nambari 6 ni Mkoko Tonombe Fundi Mwalimu, nambari 7 ni Twisila Kisinda TK Master, mmoja wa wachezaji ambao wameisaidia sana klabu ya Yanga Sport Club kufika hatua hii ya finali, na hii ni baada ya kufunga goli moja zidi ya Azam FC na kuifanya klabu ya Yanga kuweza kutoka sare ya bao moja kwa moja na kuelekea hatua ya matuta. Wakati nambari 8 ni Zawadi Mauya, mfungaji wa penalty ya mwisho kabisa Yanga Sport Club, ambaye aliweza kuwainua mashabiki wa Yanga na kuweza kuwasaidia klabu ya Yanga kufuzu hatua ya finali. Wakati nambari 9 yupo Michael Salpong. Wakati nambari 10 ni Haruna Niozima, mzee wa kusambaza mpira ndani ya uwanja, moja ya kiungo fundi kabisa. Nambari 11 tegemea kumuona Saidi Tibazokiza Saido, ambaye yeye ameongezewa kwenye kikosi cha leo ili kuhakikisha kwamba basi Yanga Sport Club inakuwa na uwezo mkubwa kabisa ndani ya uwanja. Hasa mchezaji Saido ameweza kuongezwa kwenye kikosi cha leo ili kuhakikisha kwamba anapata uzoefu kuhusiana na michezo hii, michezo ya watani wa jadi, michezo kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club. Ndio sababu kubwa kabisa mchezaji Saido kuongezewa kwenye kikosi cha leo. Wakati upande wa sabu wa kikosi cha mabadiliko, yupo mchezaji Metacha, yupo Kabwili, yupo P. Godfrey, yupo Chibada, yupo Yunusi, yupo Waziri Junior na A. Huseni. Na hiko ndio kikosi cha Yanga Sport Club ambacho kinaanza kwa siku ya leo, pia kikosi cha mabadiliko ambacho kitaingia kutokana na ruhusa ya kocha Seri Kaze. Acha kwa upande wa Yanga Sport Club wao wanaongozwa na kocha Seri Kaze, wakati upande wa Simba wao wanaongozwa na kocha Suleimani Matola. Hasa unaweza kaachia maoni yako hapo kuelekea mchezo wa leo kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club. Wakati Yanga Sport Club wao tunaweza kusema ni wenyeji wa michuano hii, wakati huo ni kwamba mchezo huu basi utapigwa saa 2:15. Achia maoni yako kuhusiana na mchezo huu. Je, ni nani kuibuka mshindi kwenye mchezo huu wa watani wa jadi? Achia maoni yako hapo chini, ni mtazamo makini kabisa Mr. Sporty. Asante na karibu tena.